sasa hivi wanachota. Hawa wanachota miela huko. Sio shida zao kabisa. Hatuna gamba mbamba na familia yetu. Muda za ndani. Ndio tupe leo bwana Juma wakati unatuambia za ndani na kuja kuwajuza kuhusiana na Chai Bora kilele cha ubora. Za ndani leo tunaye Dula Makabila. Amefanya nini tena? Dula Makabila amekuwa na skendo nyingi sana. Dula Makabila amekuwa ni mtu ambaye sintofahamu. Huyu Dula Makabila msanii wa Singeli. Mimi ningependa kama Luridiva angekuja naye kwa sababu nimeona kuna wimbo mpya ameutoa baina ya Luridiva na nani? Unaitwa Jini. Dula Makabila, unaitwa Jini. Dula siku nyingine ana maswali mengi sana ya kuongea naye kumuuliza na vitu kama hivyo hapo. Dula bado ana shutuma za kuonekanika kama msanii ambaye anatumia mikorogo. Mkorogo kama mkorogo. Mikorogo Dula amekataa na toka ameachwa na aliyekuwa mke wake. Hivi ndoa imevunjika moja kwa moja. Hamna ndoa. Ndoa mchezo. Mimi nikajua kiki tu sio. Kumbe ni wewe ataweza Dula Makabila. Bana mimi bado sijaingia kwenye ndoa bana. Unaingia kwenye ndoa wapi? Sio hujaingia kwenye ndoa. Ulikuwa una matarajio ya ndoa. Wewe ukitaka sisi tuweke za ndani zako sawa. Au tuweke za ndani zako. Jamani tuhamie, tumwache Dula tuhamie kwako. Sisi tunakuja kwangu. Inawezekana pia. Watu wewe mtu kahamishwa kutoka Manzese mpaka Mbezi. Ajaliwa Mungu. Ni muda mrefu watu wengi baadhi ya wasanii wanahabari walikuwa wakimfuata Dula Makabila na kumuuliza vipi mzee tunatumia mkorogo, kwani kutumia mkorogo ni tatizo kwa msanii? Hasa kwa msanii wa kiume kidogo kuna. Wala mbona Nyoshi anakubali? Ni Nyoshi Mkongo ndio amezoea wale. Sio Mkongo wapo. Nyoshi anakuambia hakuna msanii ambaye atumii mkorogo. Wapo. Kuna mkorogo wa aina tofauti. Nani Mambi nikwambie. Mkorogo kuna mkorogo wa kungalisha kabisa. Ndiyo. Kuna mkorogo wa bei che ambao unakutoa sugu. Mkorogo vile unavyotumia unashindwa kuupaka vizuri ndio unavyokutoa hivyo mwilini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata Dula yeye mkorogo wake anautumia ni mkorogo ambao unamfanya unamwacha mabaka, unamwacha kama ndizi kisukari, ndizi choma. Unaona vizuri. Lakini hakuna mtu wewe disi ulikuwa hivi. Sema disi sio mweupe. Kwani mimi ni rangi yangu. Disi ndio mkorogo. Alikuja hapa Nyoshi akasema huyu. Alitufafanulia vizuri tu, alimwambia huyu rangi yake. Nyoshi alifafanua akasema mimi rangi yake. Nakubali. Mimi nimezaliwa hivi, babangu yuko hivi, mama yangu yuko hivi, ni asili tu hiyo. Na familia yangu iko hivi. Alituelezea vizuri na ukitaka kumuona mtu mweupe. Ukitaka kumwangalia mtu mweupe muangalie hapa kwenye kichwa. Niangalie. Kichwani. Kichwa kidangani. Wewe unataka mkorogo kichwani. Angalia kofia. Acha huko unaona unaona. Unamuona Idris pale. Kinyoo unaona bado rangi nyeupe kwenye kichwa pia. Anayetumia mkorogo kichwani unaona kabisa chini. Ndio maana kwa kutajina lile ila saa. Anayetumia mkorogo angalia ngozi yake ya kichwani. Kichwa cheusi hakiwezi kubadilika. Unapakaje mkorogo kichwani? Unapakaje lotion kichwani? Kwa Dula Makabila imekwaje? Dula Makabila anatumia mkorogo na tumepiga naye story kwa mara ya kwanza Dula ameliweka wazi hili kwamba yeye bado anatumia mkorogo ama ameacha ama hatumii kabisa kwa sababu huwa tukimuulizaga huwa gana tupindisha. Twende tumsikize Dula Makabila afu tujue tunafanyaje. Hatari kuliko pande zipi hizo? Mimi niko kwa msala. Excuse na kasala sala. Umepanga ama ndo nyumbani kwa yule mkeo? Nimepanga huko. Umepanga nyumba mzima ama chumba kimoja na ukumbi? Nyumba nzima. Una hela kweli ya kulipa nyumba mzima? Kama hutaji hela. Mbona duru za watu wenye maneno hapa mjini wanasema kuwa Dula Makabila unalelewa baada ya kuachwa na mkeo? Sio kweli bwana, mimi nafanya kazi mzee, kazi zimetoka mnaziona na show napata na post nataka nini? Hivi Dula Makabila sasa hivi nikimtaka kwenye show niandae budget ya milioni ngapi? Hiyo mimi ana promoter wewe kuhusu. Ana? Mambi. Nataka nifahamu kiasi cha Dula kumleta kwenye show. Inategemea Mambi. Show basi yani show ya kawaida kabisa hapa kwenye ukumbi wangu nini? Milioni ngapi? Tuongea. Sasa Makabila? Watu wanadai sana siku hizi unakuwa mweupe. Kisa cha kuwa mweupe ni nini Makabila? Mimi najichubua mimi. Una? Najichubua. Unajichubua kwa kutumia sabuni ama vipodozi? Tunatumia lotion. Lotion tulichanga hela mimi matatu na Mario watatu. Tunatumia lotion moja. Wasanii wangapi? Kama wanne hivi au watano. Unaweza kawataja kwa majina yao? Mabantu wote wawili, MARIOO na mimi. Na lotion moja tulimwagiza mmoja sauzi. Kukaangu hela nyingi chozi kuzungumza hela mpaka ukiona watu wanne wanachanga wamezamilia. Na matumizi yake unapaka sehemu gani zaidi? Wana maswali mengi ndugu yangu, hebu tuachane na hiyo mada. Walimwengu wanataka kufahamu Dula, maana Dula ambayo tunamtambua katika ngoma yake ya kwanza tofauti na sasa hivi. Ila ni vitu ambavyo watu wanaongea tu kuniaisha, lakini hamna kitu kama hicho bwana. Kaka umekuwa mweupe. Mimi ndo nilivyo bwana, mimi ndo nilivyo ndugu yangu. Mimi ni mweupe yani. Mbona Siwa yuko hivyo? Sisi familia yetu wote ni weupe. Dada yako yuko hivyo? Yuko hivyo bwana, wewe muangalie vizuri. Ana weupe huo kama wa kwako Dula. Tupe siri ya mafanikio ya kuwa mweupe Dula. Hamna, yani mimi ni kawaida, ni mikogo hivi miaka yote. Vijana wameenda mbali zaidi na wamezungumza ya kwamba wanatumia mkorogo wa shilingi 250 pale mtaa Kongo Kariakoo. Nisipati chote bwana, mimi niko hivi bwana. Au ndo maji mengi ya Dar es Salaam? Hamna bwana. Uko wapi? Mimi niko zangu Wasafi hapa WCB. WCB. Msikia umbea wa mambio. Kwa nini WCB? WCB. Ila Dula katupanga. Amepanga wale nyumba mzima salasala kweli. Kwa mziki gani? Dula anakaa salasala. Mziki wewe Dula anapata hela. Mziki. Nyumba. Dula unikwambia kitu. Kama mata chini wewe. Dula kweli anakaa. Alikuwa anakaa Tabata. Ngoja nikwambie tunazungumzia msanii wa Singeli ambaye anazunguka kwenye ziara za serikali. Dula anapata pesa. Anapata kwa Mama Samia anamjua Dula. Anamjua Dula Makabila. Sawa, nakubali. Sasa kwa nini asipange sana? Kwa nini asipange? Muziki wa Singeli. Muziki wetu unalipa. Muziki unalipa. Serikali yetu ukituliza kichwa vizuri. Idi. Serikali yetu imetuwekea misingi mizuri. Kidogodogo si producer. Tuzame studio. Na nikwambie Dula nimemnukuu hapa alichokisema kwamba yeye kakiri wazi kwamba kweli anatumia mkorogo na baadhi ya wasanii ambao yeye ameorozesha kwamba anatumia nao mkorogo pamoja na mabantu. Mabantu ni mmoja ambaye anatumia mkorogo. Leo mwingine naona kama kaacha. Hapana. Twa tumimko. Twa tumi. Yule mwembamba anaitwa nani? Yule mwembamba anaitwa nani? Mwembamba ndo twa tumii mkorogo. Yule mwingine mu ndo anakipaka, sio mu, sema mukajo anakioga yule. Ila kwa MARIOO subiri kwanza hapo kwenye mabantu kwenye hii video yao mpya ambayo imetoka hivi karibuni, hapana yule unaona naisi kama yule mwingine kashaanza mister ameanza kuwa mbe naye kashaanza labda nyosha anakwambia kitu unapaka kwa ajili ya kuonekana muonekano wako. Nimekutana na mabantu juzi kati hoteli moja hapo, walikuwa wamenialika, wamenunua gari yao nyingine tena. Umenielewa vizuri. Twa nimemuona bado yuko na rangi yake kama Juma hivi. Kwa kwanza kununua gari simu mukajo? Wamenunua ni gari moja. Subiri kwanza. Wa kwanza nakumbuka kwenye interview yao moja walizungumza. Nafikiri kama nitakuwa niko sahihi kwenye refresh. Walisema hapa Wasafi. Tutarejea. Wasafi FM. Esma Platinum Shop tunashughulika na uuzaji wa vitenge vizuri kutoka Kongo na Thailand. Pia tunauza vitambaa vizuri aina tofauti. Tunafungisha na sare za shughuli. Wale wenye mashughuli pia wasopenda kugombana na mafundi. Tuna kaftan dress, yani madira, design tofauti. Utapata kwa shilingi 50,000 tu. Duka letu lipo Sinza Afrika sana. Unaweza kutupigia kupitia simu namba 0719646705 au 0783642754. Karibu Esma Platinum Shop upate kilicho bora. Chota mi hela. Mamilioni ya hela kutolewa kila saa, kila siku. Draw za Chota mi hela zinachezwa kila baada ya lisaa kupitia Wasafi FM. Shiriki kwa kutuma buku kwenda menyu ya malipo kwa M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Piga menyu ya malipo ya mtandao wako, kisha sehemu ya namba ya kampuni ingiza 003004. Kumbukumbu namba andika neno mihela na kiasi weka shilingi 1,000. Ingiza namba yako ya siri, bonyeza 1 kuingia kwenye draw na ukishinda tu hela zako zinatumwa papo hapo kwenye simu yako. Cheza mara nyingi zaidi kujiwekea nafasi kubwa ya ushindi. Chota mi hela, tuma buku kwenda 003004. Chota mi hela. Chota mi hela, kila saa, kila siku, kila mtu, isipokuwa kwenye umri chini ya miaka 18. Chama matachini Jamani, muda wa mtee unakuja sasa hivi hapa. Muda mtee unakuja, mtoto wa mtu anaondoka na milioni 20 baadaye. Lakini jamani tunakunywa chai. Chai bora. Chai bora, kilele cha ubora ambayo imedumu kwa Tanzania kwa vizazi na vizazi, inaendelea kuzalisha aina zake bora za bidhaa za chai zenye viwango vya kimataifa kutoka kwenye majani ya chai yaliyochunwa na kusindikwa katika miinuko ya milima ya Mafinga, Njombe, Usambara pamoja na Bukoba. Majani haya bora kutoka chai bora yanapatikana katika ujazo mbali yanayopatikana katika maduka na supermarket zote Tanzania nzima. Ukifika dukani usiulize majani, ulizia chai bora. Majani ya chai bora yamelenga Watanzania wote, na katika vifungashio tofauti ziko chai za kuchemsha na za kuchovya pia, ambazo kitaalam tunaita tea bags, na yanauzwa kuanzia shilingi 50 na kuendelea katika ubora mzuri sana. Chai bora pia ina majani yaitwayo tangawizi. Chai ni kutoka chai bora ni ya kuchemsha na ina tangawizi, iliki na Abdallah Sini. Ujipatie kikombe chako cha chai cha tangawizi kutoka chai bora, kikuburudishe hasa katika wimbi hili la uviko 19 ambayo almaarufu tunasema COVID-19, na usiwe pendelea kupata kikombe cha chai ya tangawizi kutoka chai bora. Chai pia usaidia kudhibiti kikohozi. Majani ya chai bora, kuna majani ya nguvu ya Supreme kutoka chai bora. Jipatie kikombe chenye ladha nzuri tamu ambayo familia nzima inaweza kukifurahia kutoka chai bora. Majani ya chai bora, kuna majani pia ya Lakshal na Premium kutoka chai bora. Jipatie kikombe chenye rangi ya dhahabu, ladha murua, thabiti na laini kutoka chai bora. Chai bora pia na majani yaitwayo masala tea bag. Chai hii na mchanganyiko wa viungo mbalimbali kama Abdallah Sini, iliki, tangawizi, ili upate ladha maridhawa na ladha nzuri kwenye kinywa chako. Chai bora pia ina majani yaitwayo moringa tea bags, chai ya mlonge. Hii ni herbal tea na ni chai ya kuchovya. Ni chai imelimwa na mbolea asili na viwango vya kimataifa, kwani utibu vitu tofauti mwilini mwako, kufanya ngozi yako iwe nzuri, kufanya nywele zako ziwe na afya, usaidia maumivu ya tumbo, ufanya misuli kuwa imara, usaidia kuongeza afya na macho pamoja na mengineyo mengi unayapata kupitia moringa. Chai bora iwe na maziwa na isiwe na maziwa, wote tunasema naomba chai bora. Ukifika dukani usiombe tu chai, sema chai bora kilele cha ubora. Babu Idi ndio tuko nao kwenye zandani. Kwenye zandani kabisa. Wakati huo tunakaribia kuchota. Chota mi hela. Chota mi hela. Chota jamaa. Popote pale ulipo. Juma, tuelekeze namna ya kuchota. Kama unatumia Tigo Pesa ni *150 *01 namba kampuni ni 003 003 alafu 004. Kumbukumbu namba ndio ni neno mihela ama 889. Kama unatumia M-Pesa ndio ni *150 ndio ndio 000 alama ya reli ndio namba ya kampuni ni 003 004. Kumbukumbu namba ndio mihela ama 889. Kama unatumia Airtel Money ni *150 *600 alama ya reli ndio namba ya kampuni kama kawaida ni 003 004. Kumbukumbu namba ni neno mihela ama 889. Haya, endelea kuchota mihela wakati tunamsubiri Luridiva. Professor yupo hapa. Naona Mr. Mihela ameshaingia studio akiwa na mashine yake kwa ajili ya kumtangaza mshindi. Unaweza ukawa wewe, tunakupa dakika 2. Tema matachini. Dakika 2 za wewe tuendelee kucheza. Endelea kucheza kwa sababu siku ya leo usiku saa 2 kamili usiku tunatoa milioni 20 cash. cash inatoka. Hey. No doubt. Kwenye draw kubwa kabisa jackpot. Sio shida zetu na tunataka shida zetu. Mtu kutoka Mashamsham tu apate shilingi. Yaani leo tunashindana. Leo kutoka Mashamsham tunataka mshindi atokee Mashamsham. Atokee Mashamsham. Hey, ukiulizwa leo usiku saa 2, bwana ulicheza muda gani? Mwambie mimi nilicheza sana muda wa Mashamsham. Eh, Juma dakika ngapi tu hapa? Dakika 2 tu zinawatosha. Dakika 2. Wakati mitambo inaikuwa sawa kwa udhamini wako. Ah, okay, simu naitetea. Hey, Mr. Mihela, utakuchelewa. Eh, hey, atakuchelewa. Haya. Tunawashindwa ngapi? Sasa hivi tunatoa 20 ngapi? Halo? Watu 20. Habari yako? Salama. Mimi naitwa Idris Kita kutoka 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam. Hapa si unanisikiliza kutokea wapi? Kutoka Mbagala, Temeke. Kutokea Mbagala. Kutoka Mbagala. Unaitwa nani? Ndio Fadhili. Fadhili ulicheza Chota mi hela? Ndio nimecheza. Ulicheza mara ngapi? Nimecheza kama mara 3. Kama mara 3. Haya, kuna ujumbe wote umeingia kwenye simu yako muda huu? Eh? Kuna message yote imeingia kwenye simu yako? Kuna message nimeiona. Hebu angalia. Hebu angalia afu tuambie. Hicho kinua mgongo. Kinua mgongo hapo. Ukiona imethibitishwa. Nimeiona kama 25. Nehe, kinua mgongo chako iko. Kinua mgongo. Hongera sana. Hongera Fadhili. Endelea kucheza Chota mi hela. Fadhili. Naam. Unafanya shughuli gani? Mimi ni mwanafunzi tu. Niko chuo. Upo chuo? Yes. Ni mara ngapi kucheza Chota mi hela? Nimecheza leo tu kama mara ya 8. Mara ya 8. Eh. Fadhili, unajua kwamba leo ulivyocheza mbali na kinua mgongo ambacho umekipata kutokea Mashamshamu na nafasi ya kuchukua milioni 20 saa 2 usiku leo? Najua leo. Unafahamu hilo? Unaambiaje watu wasiamini Chota mi hela hii? Aize naambia wacheze tu maana kumbe wewe unashinda. Tunashinda. Hongera sana Fadhili. Asante. Haya. Endelea kucheza Chota mi hela kwa sababu 2 kamili usiku Fadhili. Jackpot yetu tunatoa milioni 20 cash. Unaweza kuwa wewe mshindi wa milioni 20. Sasa Juma tuambie. Saa 6:15 tumetoa kwa watu 5 vinua mgongo. Ndio. Sasa hivi tumetoa kwa watu 20. Watu 20. Saa 7 hiyo. Hii saa 7 kamili za mchana. Saa 7:50 kwa mtu ndoka milioni 1. Sasa hiyo ndio kubwa kuliko. Milioni 1 7:50. Ndio wakati wa Luridiva pia ongee na jini wake ili mtu huyu achukue milioni 1. Tunachezaje kupitia Airtel? Kupitia Airtel ni *150 *660 alama ya reli. Kupitia Vodacom ni *150 *000 alama ya reli. Kupitia Tigo ni *150 *01 alama ya reli. Sasa nataka niseme kabla ya 7:50 ndio una mganga wako ndo wakati wake. Unajidi lako kama Luridiva. Unajini kama Luridiva. Apandishe sasa hivi apige manyanga. Ndio. Kiti apande. Hii sasa 20 aondoke nayo. Milioni 1 ya kwanza saa 7:50. Wakati huo unaingia kwenye jackpot ya Chota mi hela. Siku ya leo usiku saa 2 mtoto wa mtu anaondoka na milioni 20.